Dondoo za urembo zinaletwa kwako na Mamuji Products, watengenezaji wa Young and Only Lotion. The beauty of your skin. Summer love. My choice, Champion Men's Lotion. For my stylish man. Summer love, Champion, Almond and Saffron, Young and Only Lotions, Msusi Murwa, Sparkling and Stylish Man. All these products are from the manufacturers of Baby Care, Mamuji Products Limited. Karibu Nevana Show, mimi ni Lady D tena. Wiki kwa wiki nimekuwa nikukuletea dondoo za urembo wa ngozi yako. Jinsi ya kutunza ngozi yako. The beauty of your skin. Mimi ni mtaalamu wa ngozi, nimetoka Kenya, nimesomea Marekani, nimesomea Uingereza pia. Ndiyo maana nakuja kuleta mambo hayo yote niliyosoma kwako. Karibu tuwe pamoja. The beauty of your skin. Leo nataka niongelee kuhusu utanashati wa ngozi ya mwanaume. Ndugu zetu, baba zetu, watoto wetu wa kiume, najua wengi wenu hamna habari, hamjali ngozi zenu. Lakini nataka kuambia ni muhimu sana pia mwanaume kujali ngozi yake. Na kama wewe, dada, mama, mke, unaona hajali, basi msukume sukume kidogo. Unajua waume nao ni wakusukumwa. Mwanaume pia anatakiwa kutunza ngozi yake. Na utunzaji wa ngozi ya kiume ni kama ufuatavyo. Kwanza, anatakikana kufanya cleansing. Cleansing ni kusafisha ngozi yako iwe safi. Ukitoa kila uchafu uliotoka kwenye anga, uliotoka kwenye mafuta, uliopaka na kadhalika. Kwa hivi mwanaume anatakikana kila siku atumie kama sabuni ama gel ya kuhakikisha kwamba ameosha ngozi. Na madukani kuna vitu vingi sana vya kiume vya kuosha ngozi yako ikakaa safi. Ukishamaliza kuosha ngozi, inatakikana mwanaume tena amoisturize ngozi yake. Asiiache tu, kwa sababu akiiacha itakunyaa, akiiacha itakauka, akiiacha itatoka wrinkles, maana kunyanzi usoni. Na wanaume pia wanataka kulook young and nice. Kwa hivi wanaume pia wanatakana kumoisturize ngozi yao. Inabidi upake loshoni mwili mzima. Haswa kwenye miguu yenu, ndugu zangu, munasahau miguu. Soksi mnavaa raka raka na kutoka. Kwa hivi natakana upake miguu yako vizuri kati kati ya vidole vyako, ili usiwe na ule unyevu unao kata kata ngozi. Na pia mwanaume inatakikana mara kwa mara uende ufanye facial. Facial ni ile kuoshwa uso, kuscrubiwa na kadhalika. Na si uso tu, scrub inakuwa mpaka kwa mwili. Umuhimu wa scrub ni kwamba unatoa ngozi iliyokauka na ikafa. Ngozi ikikaa sana inakauka na inakufa. Na ukiachia pale, inafanya vitundu vya kwenye ngozi kuziba. Na inafanya ngozi yako kukauka na kuwa haina mvutio na kupendeza. Kwa hivyo inatakana ufanyiwe scrub ili ngozi yako na wewe ibaki kuwa nzuri, ina mvutio, ina kung'aa. Inatakana haya yote uyafanya. Tukizungumzia kuhusu utanashati wa ngozi ya mwanaume, tunakuletea loshoni ambayo ni Young and Only Champion Lotion kwa mwanaume rijali, ambaye analinda ngozi yake, anapenda kuwa msafi, anapenda kupendeza. Kuna wanaume ambao wanapenda kupendeza, lakini ningesema wanaume wote wapendeze ili na sisi kina dada tufurahi.
unajua swala la urembo ama utanashati linategemea na jamii ambayo mtu anatokea na malezi, makuzi au wale watu ambao wanaishi nao. Kwa mfano, unaweza ukawa ni kijana lakini umetokea katika familia ambayo inaona kwamba mwanaume kufanya scrubbing, mwanaume kuchonga labda ni tabia mbaya, ni uhuni. Kwa mtoto anaelelewa kwenye yale mazingira, akapata na wazazi ambao wamesimamia kile, hawezi kufanya hivyo vitu. Atakuwa na yale maisha, umeona? Lakini pia naongelea kwenye watu ambao mtu anaishi nao, jamii inayomzunguka yule mtu. Ni watu wa namna gani? Kwa mfano, kama mimi ni kaka au kama mimi ni baba, alafu ninaenda na mwanangu kila siku saluni au baba shop wherever, anaona baba ni mlewa, ni maliza, ni scrub, nini, atakuwa katika mbili gani na maisha. Lakini suma la utanashati na urembo ni suma mtakuta sana. Uwezi uka ukawa labda wengine wanaweza kuona ni tabia mbaya, wengine wakaona ni tabia za wanawake kwa mila zetu The beauty of your skin inaleta mng'ao mzuri kwenye ngozi na pia inafanya mwanaume akae fresh siku nzima na kupendeza, ngozi inakaa moisturized. Paka ukikutana kina dada kule nje wanapenda, lakini hiyo ni kwa ambao hawajaoa peke yao. Kama una maswali yoyote kuhusu urembo wa ngozi yako, waandikie nevana@eatv.tv. Mimi ni Lady D. Karibu Cinnamon Spa. Dondoo za urembo zinaletwa kwako na Mamu G Products, watengenezaji wa Young and Only Lotion.